Basi leo wale ambao ni wafanyakazi wavivu, leo wale ambao ni watega kazi, utasikia oh foleni mvua. Kwa nini kwenye vipindi vya redio hujawahi kufungua redio ukasikia Sukitenge hayupo, si nani hayupo, si Zembole hayupo? Kwa nini kila siku kwenye redio wanawahi? Vituo vyote watu wanawahi, TBC1 watu wanawahi. Alafu kuna wahariri wa magazeti, waandishi wa habari wa redio hawanaga usafiri. Mbona hakujawahi kumisi kwa redio mtu kuchelewa? Wewe unachelewaje kazini? Je, kazi umezoea? Kazi unaipenda? Bosi bwana wako, bosi ndugu yako, au hapo kazini unajiuza? Hapo kazini wewe ni mwanga, wewe hapo kazini mchawi, wewe hapo kazini unafanya nini wewe? Mbona tukolewe ndugu yangu, eh? Au shangazi? Wewe kazini wewe?